Msemaji lawyer Miguna Miguna amemwonya Rais William Samoei Ruto, kama vile unaona hapo kwa screen, akisema kwamba Milton Obote, Kwame Nkrumah na kuwa overthrown sababu ya kulingana na Dr. Miguna Miguna, amesema kwamba Rais William Samoei Ruto anafaa kuwa macho kwa sababu mpango ambayo Raila Odinga pamoja na Uhuru Kenyatta wako nayo ni ya kuweza kumtoa mamlakani. Kwa hivyo anafaa kuwa makini sana kwa mambo ambayo anayafanya, lakini pia anafaa kuchukua hatua kama rais, kwa sababu sasa asipofanya hivyo basi huenda akaweza kuwa overthrown na Rais William na Raila Amolo Odinga pamoja na Uhuru Kenyatta. Lakini mtazamaji, ni story ambayo imeweza kuzungumziwa sana baadhi ya wachambuzi wa siasa hapa nchini Kenya pamoja na viongozi mbalimbali wakimuunga mkono Miguna Miguna, wakisema kwamba Rais William Samoei Ruto sasa anafaa kuchukua hatua, kwa sababu kama hatachukua hatua basi huenda chances zake za kuwa overthrown ziko juu tena zaidi. Lakini ningependa kusikia maoni yako hapo chini kwa comment section, lakini pia usisahau kusubscribe hapa kwa